Hakika moyo unakabiliwa na maumivu mengi katika maisha. Laiti kama moyo ungeweza kuongea, basi ungeongea kwa uchungu mkubwa. Moyo uniona usaliti, moyo huo uniona unafiki, lakini pamoja na hayo yote, moyo unajifunza kuhimili. Licha ya maumivu ambayo moyo unapitia, moyo ni shujaa asiyochoka, ukiamini hata katika giza kuna mwangaza wa matumaini. Mama, ongea na mwanangu bali rafiki yangu. Kwa nini rafiki yangu kila siku anapitia kilio cha moyo? Mhurumie. Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo jambo lako. Sawa Basi sawa. Naomba niokote kiatu changu hicho. Mpuzi mkubwa, mtoto mdogo, unakuja hapa, una nyoko. Moyo unajua wewe? Umri ulofikia umeujua moyo wewe mpuzi wewe? Mshenzi mkubwa wewe. Hivi una wazazi wewe? Kabisa ukaje mimi mtu mzima. Mashavu ashaenda mbele za haki. Unakuja mimi kunifundisha habari ya moyo? Wewe moyo unaujua wewe? Unaujua moyo mtoto mdogo kama wewe? Huyo mtoto wangu unakuja kumuongelea hapa pia umfikii. Mshenzi mkubwa wewe. Mdogo Niso. Oya. Kwani yule bibi mkubwa umemfanya nini pale? Mbona na viatu nini mnaanza kukimbizana kama vile? Mwanangu yaacha tu. Mimi nenda pale. Oya, kani wakatozi? Kumpenda ndo kosa. So kosa. Mimi nenda pale bibi mkubwa nimemlemba, mwisho wa siku ananiambia niletee kiatu changu hiko. Kanikosa mwatu wa shingo, ningekaa pale pale mimi ningededi. Yaacha tu mwanangu. Kweli kipengele. Unasema mwanangu? Mimi sio nilianza wa mipango. Mimi nitakupanga mipango mpaka ule demu mwanangu utampata. Mwanangu, lakini mimi nakwambia usikae kinyonga mwanangu. Najua jinsi gani unavyonipambania mdogo wangu. Na kila siku nikiendelea kusikiliza moyo wangu, naona kama nazidi kukupa taabu. Afu na kubebesha majukumu ambao ustahili. Ila tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo. Moyo ukipenda umependa. Naweza hata ukala pilau kwa mlenda. Yaani natamani huu moyo ungeelewa kwamba yule mwanamke anihitaji, lakini moyo wangu ni king'ang'anizi. Niso, nashukuru sana kuwa pamoja na mimi. Unanipambania sana mshikaji wangu. Sasa sikiliza. Hapa naona muda ushaenda. Itabidi ungeenda shule, ila ukirudi na surprise yako. Yale mazingira yako wale unayotakaga yale. Fresh. Mwanangu kuniletea? Mwanangu itakuwa ngombe yani. Kwa hakika sikupingi. Baridi mwanangu. Mwanangu wewe. Sawa, lakini nimekuelewa. Ila nachokuomba kwenye mahusiano haya ambayo tunaanzisha leo, sihitaji maumivu, maana hapo mwanzo nishaye kupitia maisha kama hayo. By the way, mimi sipendi propaganda na mtu, sipendi makelele, ugomvi sihitaji. Naomba vitu hivyo ni promise namba wewe kweli. Maana sihitaji nipitia leo nipitia nyuma, na sisi nimeshakuelekeza historia yangu ilivyokuwa hapo mwanzo. Maana hapo mwanzo nilikuwa na kutembea na wewe. So naomba iwe hivyo, please. Unajua wewe ni kama ua. Sitakiwi hata chembe kukuweka juani ili usinyae. Kwa hiyo mimi binafsi ndio nimetokea kukupenda wewe. Na nimekupromise vitu vingi sana. Ninafikiri kwamba nitakulinda, nitakutunza, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana kwangu kwa sasa. Kama umelizia kuwa na mimi, nitakutunza vizuri kabisa na nitafanya kadri ya uwezo wangu. Nakuelewa. Nashukuru, na maneno mazuri pia. Sio maneno mazuri tu. Nafikiri kuna vingi zaidi vinakuja, kwa sababu natamani uwe na furaha,
uwe upande wangu, unijali, uniheshimu, unithamini na unipe upendo fulani hivi ambao sikuwahi kupata unajua. Kwa hiyo ni hivyo tu. Basi sawa, na mama nenda nyumbani. Maana mama nimemwacha haiko vizuri pale nyumbani. Nyumbani wewe. Kama katika mdoli. Oh, God. Thank you. Tamani kukuta sana mimi. Bye. Sabi mkubwa ndo nini mambo ya mawe kama hivyo? Mawe? Bado. Itakuja mvua ya mawe. Mpuzi mkubwa wewe. Yaani wewe unamtuma ule mtoto anakuja kuniambia mimi habari za Moyo. Wewe Moyo unaujua? Una wazazi wewe? Wa kumtuma ule mtoto aende kwa kuambia kuhusu habari za Moyo. Yaani wewe mpuuzi sana wewe. Ulivyo hivyo mchafu, mpuuzi, nywele kama nzi, unamtaka mtoto wangu mimi? Una akili wewe? Yaani mtoto wangu mimi akakutake wewe. Wewe unajua mimi nimehangaika vipi na mwanangu? Wewe unajua mwanangu nimepita naye wapi? Namgalamia vingapi? Mshenzi mkubwa na bado. Unanijua vizuri mimi wewe. Si nimekupigana mawe? Zitakuja mvua za mawe nitakupiga hadi mshari. Wewe mimi nitakuja kupigana na wewe. Kwanza shikamoo. Kumba shikamoo. Kwenu hamna wakubwa? Kwenu una bi mkubwa? Una shikamoo? Ya kuwapa kwenu huko. Una ndugu wewe? Una baba wewe? Koma. Lakini mwanaume sijamtongoza, kanitongoza yeye mwenyewe. Subutu, ila mwanao sijamtongoza yeye mwenyewe ndo ananitaka. Mwanangu akakutake wewe. Sasa nikupe taarifa. Endelea. Endelea. Mwanangu akutake, asikutake, akutongoze, asikutongoze, endelea na mambo yako. Unijui mimi. Shauria, bwana nilivyokuona mshikaji wangu hapa na uniona hapa natoka kwenu. Kana yule mama yako mwanajeshi. Kwa nini? Malaki ninaenda kule kanikosa na bonge la kiatu. Shauria, unajua Katozi anavyokupenda. Wewe ujui tu. Na kwao kuna mali hivi. Wewe ukienda kule unakula tu. Wewe mtoto wewe. Usitafute hapa nikutie bakola mbele za watu. Ukaniambia niko nisikilize. Kama wewe kipuuzi sitaki kuyasikia tena ukome. Sawa eh? Wacha za bahati tu. Shauri yako. Angekuwa wengine anzako saizi tayari. Sitaki nikusikie tena unaongea. Atopotea. Ondoka. Poa bwana, kani bei gani? Kaone kwanza. Kadogo mambo yake hayo. Wae, Gomboi. Njoo. Wewe hapo njoo. Wewe njoo na mwangana nani? Sikia bichi boy na kuita rangia kule na unaelewa serenge kali nini sikia. Mimi nakuelekeza hapa kwenyewe. Kuna bishosti mimi naona namfuatilia na nini na dandia treni kwa mbele mwisho wa siku utapakwa mafuta. Hapo kwenyewe mimi nataka nikuelekeze. Kuna mchumba mimi namdilivu, yeye anadilivu afu nishakutana naye. Yaani visanga kibao. Mwisho leo mimi nimetoka hapo kwa bibi mkubwa nishatoka kupigwa mawe. Kisa ule mchumba ujue. Afu mimi sifadhiliki nini kwa ajili yako. Mimi nakuploteni hapo kwenye mazingira kama hayo. Ni mwenyewe mwanaume mwenzako, jaribu kuwa na huruma. Afu angalia vipengele kama hivyo, sio utozi wako nini leo ni namna gani vipi. Sio nyema ni samboi vile vile. Yule mwanamke mali yangu mimi. Na hizo wiki zinazokuja hizo. Mimi
nimeshajipanga kutoa mahali. Kila mtu anajua ni shebele chele kumwandako. Kwa hiyo usipapanie vitu usivyovielewa. Ye demu mpitie hivi na ipita hivi. Sasa mambo aje kuwa mengi. Imeisha hii. Sikiza kitu kimoja hivi, sawa? Yaani siku nyingine ukiniletea unimavi mwanangu, mimi ni mtu, sawa? Mtu kama wewe hapo. Huwa sipendagi unimavi. Usiniletee mambo ya mawe kwa mama wa binti. Usiniletee mambo ya mawe kwa mtu ambaye atakuja kuwa mpenzi wangu. So usiniletee mambo ya barua na mambo ya mali kwa mpenzi na mtu ambaye nampenda. Nisikize vizuri sana. Sikujui, ndio kwanza nakuona. Huenda ikawa unanisikia taarifa zangu, lakini hauna uhakika na mimi. Sasa wewe si mwanaume na mimi mwanaume, tule ligi, alafu mwisho wa siku mwenye kisu kikali ndo atakaye kula nyama. Yule boy alijikuta nani? Halo. Naongea na mtu wa mafuta? Unaongea na mtu wa machupa? Usina jana umeniuzia mafuta? Jana mimi nimekuuzia sambusa. Mafuta. Ufuta? Nasema hivi. Jana nimepita hapo ukaniuzia mafuta. Sikusikii bana. Unasema jana umepita hapa nikakuuzia mifupa? Oa ndugu yangu hapa kishanuka. Badilisha bango baba. Changamka. Niso mdogo wangu. Usi muda wa shule unafanya nini hapa? Kaka, sasa tunaenda hadi shule. Mwalimu mkuu akatuambia hivi hapa kuna msiba. Msiba? Ndio. Nani kafariki? Yaani wewe kaka acha tu. Sasa hivi watu wanakufa kama utitili. Sawa. Watu wanakufa kama utitili. Nani kafariki uko shuleni kwenu? Mwalimu mkuu ndo katuambia, yenyewe hata hajui. Alafu usinifanye mimi mtoto mwenzako. Nimpigie mwalimu wenu wa shuleni hapa nimuulize. Wewe kaka achana nayo, usije kumaliza chaji yako tu. Okay. Sawa. Nenda basi. Sasa mimi mazingira kung'ata. Kwa ujawa. Ndio. Sikilizia hapa. Kuna mchongo tunaenda kupiga muda sio mrefu. Alafu kila kitu kitakaa sawa tu. Yaani kaka hata mwenyewe na dili hapa. Yaani lo dili tukilifanikisha hilo. Yaani tutakuwa mabosi kweli kweli. Ndugu wangu bana. Unanifurahisha sana. Ni mchongo gani huo? Kuna mwanangu sana hapo aliniambia baadaye ataniletea nini? Kitu changu ninachokipenda. Alafu kuna mtoto mzuri hivi. Anakaa kule. Sada. Sawa. Basi sikilizia hapo hapo. Dakika hizi? Ndio. Mchongo wangu mimi ukitiki. Nenda pale bondeni na kuchukulia viazi hivyo. Laki simama basi. Laki. Nakuita muda wote utaki hata kugeuka. Ndo nini hivyo lakini? Ongea basi. Anyways, tuachane nayo. Laki, mimi na shida ya kuongea na wewe. Na ni kuhusu haya mahusiano yetu. Nimechoka kuwa mbali na wewe. Nimechoka kukalia kimya. Uvumilivu umenishinda. Kiukweli mimi bado nakupenda sana. Naomba unisamehe. Naomba tumalize hili tatizo. Nimekumisi kweli. Siwezi kuwa mbali na wewe. Naomba unisamehe Laki. Nakubali ndio nimekosea, lakini sio kwamba eti nilizamilia, hapana.
sijadhamiria kukukosea. Na katika ahadi zangu nakumbuka niliwahi kukuahidi kuwa sitawahi kukuudhi wala kukukosea. Nilifanya kwa bahati mbaya tu. Lakini naomba unisamehe. Mimi nimekumisi kiukweli, siwezi kuwa mbali na wewe. Naomba unisamehe please, nakuomba. Nisikilize wewe, sawa? Mara ngapi nakwambia wewe mimi sitaki unigizie mambo yako hayo? Mara ngapi mimi nakueleza kwamba sitaki unigizie, yani mimi sikuhitaji, sitaki mambo yako. Kwa nini unakuwa hivi wewe? Laki sio kama naigiza. Ukweli wa moyo wangu naongea. Siwezi kuwa mbali na wewe, mimi siigizi. Sasa kwa nini niigize? Naongea kitu kinachotoka moyoni. Nakupenda. Wewe. Listen. Nisikize kwa makini sana. Sawa? Nilishakwambia hivi, sikuhitaji, sikutaki. Na wala macho yangu hayahitaji kukuona. Hivi kwa nini unakuwa kiburi wewe? Kwa nini unakuwa mbishi? Kwa nini unakuwa kinganganizi? Yaani wewe kinganganizi. Kwa nini wewe uone wanaume wengine huko mtaani? Wewe ukiendelea kunifuatilia mimi, wewe nitakudhalilisha. Nika nitakudhalilisha. Sawa? Endelea kunifuatilia. Puzi mkubwa wewe. Laki nisikilize basi lakini. Kwani unakuwa hivyo lakini? Hivi wewe, ni mara ngapi nimekukataza kuja hapa nyumbani kwetu? Pakatozi, naongea na wewe. Mimi mwenyewe unaniona hapa hali yangu ilivyokuwa mbaya. Hapa nilipo mimi nimeshayumba tayari, najipambania nimsomeshe mdogo wangu. Alafu wewe unakuja unamfanya mdogo wangu naye baadaye aje kuwa kayumba, si ndo manake? Hauoni ya maisha tunayoishi, utuonee huruma, si ndio? Alafu kinachoniuma mimi zaidi, jana nikiwa kazini, mdogo wangu hajaenda shule. Amekuja kazini ananiletea habari za misiba. Na mimi nikajua tu fika moja kwa moja alikuwa na huyo mtu anaitwa Pakatozi ambaye ni wewe hapo. Yaani wewe ndio unayemfelisha mdogo wangu. Kwa unataka maisha ambayo mimi napitia na mdogo wangu aje kuyumba kama mimi ambavyo ninapitia ya maisha, si ndio manake? Hayo unayofanya haya, ningekuwa nayafanya kwa mdogo wako, ungejisikiaje labda? Mbona una huruma? Unataka mdogo wangu apotee kama wewe, si ndio? Avute mibangi, sijui mishisha hiyo, sijui nini. Aweke nywele za hovyo kama wewe, mibleach kichwani kama vile una mvi, kumbe una mvi. Nisikilize. Naomba niachie mdogo wangu. Ondoka hapa. Mchafuzi. Unaongea yote nimeelewa. Nimeelewa kabisa. Na sijaanza kukuelewa leo. Nimekuelewa kitambo. Na mimi sipo hapa kwa niaba ya kumrubuni dogo au kumharibia maisha yake. Lakini sichokijua ni sawa na sikuagiza. Chafuzi, nakuomba unisaidie. Akija dogo, mbia nitafute na shida naye kubwa. Samahani ndugu, kuna dogo mmoja hivi namuulizia. Mara ya mwisho nilimuona mazingira haya. Sasa sijajua anakaa nyumba ipi. Yule dogo ipoje? Yule dogo ni tuseme ni mfupi, sawa? Alafu ni mwembamba hivi, ni mweusi. Mjanja hivi, mfupi mjanja. Mara mwisho nakumbuka nilimuona mazingira haya. Mazingira haya. Umesema ni dogo mweusi? Yeah.
Anaongea sana? Ya, uko sahihi. Uko sahihi. Sasa umepata mtu sahihi. Kwa sababu bado kasi hujapotea. Huyo dogo anaitwa Niso na sio dogo, ni mtu mzima. Yule sisi tunamuita mtu mzima kutokana na akili zake. Ana akili nyingi sana yule dogo. Simuone vile tu. Sasa hujakosea sana. Aha, unaweza kanyekeza anapoishi? Una shida naye gani yule? Maana yule mwenyewe ni mdogo wetu sisi, afu mwenyewe nakula ni mgeni katika mtaa wetu. Unajua yule dogo bwana anasoma na mjomba wangu mimi, kitoto fulani cha dadangu, kwa hiyo nina shida naye kidogo, nikaona bora ni unajua bwana watoto ukiwaweka ukimchukua yule ukimweka na mjomba wangu mambo yanakuwa vizuri zaidi. So naomba unisaidie unielekeze hapo anapoishi. Sawa. Umeona hapo ulipo ukianza kupiga popo la mgambo Niso watoto wanakupokea. Yaani ni hapo tunamaanisha sio mbali na huu mtaa. Bwana ndugu nashukuru sana.